Ni gari hili aina ya Toyota Probox rangi ya jivu KBY611. Lotia wengi wasiwasi baada ya kuonekana limeegeshwa hapa kwa zaidi ya masaa 12. Walipokaribia, hawakuamini walichokiona. Miili ya wanaume wanne ambao kulingana na polisi huenda walikuwa wamenyongwa baada ya kupokea mateso. They'd noticed this vehicle here allegedly from morning hours. So, because the vehicle had stayed here with no activity, they became curious. Duru zinaarifu kwamba mmiliki wa gari hili ambaye ni mchungaji wa kanisa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu, huku idara ya upelelezi ikianzisha msako mkali dhidi ya dereva wa lori anayedaiwa kuiacha mili hii. We believe the act, this heinous act, was done elsewhere. And then the vehicle slowly driven and parked here. Hiyo mara ya kwanza, juicy, last year, I think, part one, tulikuwa na mwili ingine iliko imetupo pale. Karibu katikati ya gitaro stage na kwa mago stage, kunaitwa kwa wajua. Kuna mwili ulikuwa umedampiwa hapo. Polisi wameanza rasmi uchunguzi wa kutambua wane hao, huku miili yao ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City hapa jijini Nairobi. Mjini Garisa nako hali siku ya leo ilikuwa ni ya kutamausha. Wakazi wakamkia mauti ya wafanyikazi watatu wa hoteli hii. Wanadaiwa kuvamiwa na genge la majambazi usiku wa kuamkia leo. Watu tatu yote ni familia yangu. Mungu hiko. Kwa serikali, tafadhalini. Watu nahamisha mpudishu ama watu wanajunga amani ya raia. Basa hakuna kitu ingine. Polisi wakifanya hapa, wanashikilia doria hapa na watu wanawawa hapa kwa central business district. Hadi sasa kiini cha mauaji hayo bado hakijabainika, huku polisi wakianzisha uchunguzi rasmi. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.